Jana mambo yamekamilika, mama yetu kapata haria. Kwenye michango tunapiga hesabu kama kweli imeenda sawa au kama kuna michango ya Watanzania imeenda vibaya. Kwenye michango kwa haraka Resti amekusanya zaidi ya milioni 70. Sijui mnanielewa watesi? Gari aliyoenda kununua amenunua kifahari sana, ameenda kwenye hadi inauza bei ghali kuliko zote. Ile gari ni milioni 33. Are we together? Klasi. Sasa watu wameanza kutoa maneno, na niliwaambia Resti unajichimbia kaburi. Kwa sababu gani? Unavoweka namba yako utakuja ununue kila kitu kiende sawa. Mami G, mbona umenitumia message WhatsApp? Jamani, eti tumeganda. Usijali Mami G, followers yani ushuki bila kufika 1k. Haushuki. Naombeni mumfollow tajiri jamani. Tajiri wamelipa laki. Tena Mami G amelipa toka jana. Jinsi gani anawapenda Kari. Nimeshika nafasi jana amelipia shilingi 100,000 kupanda hapa. Kwa hiyo ukiingia hapa naomba ufanye kunisaidia kufollow hapa. Sisi tumesema watesi tunapendana. Watesi tunasupportiana. Unavomsupport Mami G na wewe unaweza ukafungua mambo yako. Usiwe na roho ya hivi. Unafollow sijui unfollow sijui utakufollow. Hapana. Ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima kuna vitu vidogo uviepuke. Dhambi ndogo uziepuke. Mimi nimeshawafollow tayari. Kazi yenu ni kuwafollow tu hao. Mimi naendelea na story ili watu wengine waendelee kuja, alafu nitapiga promo mpaka wafike 1k. Okay, basi sasa tunapiga mahesabu taratibu. Nilimwambia dada yangu Resti, ulichoweka namba yako itakuletea shida. Hata umetoa vitu kwa uhakika kabisa, umenunua hii, umeweka receipt sijui nini, bado kuna watu watajua kabisa wewe umeiba hela. Sasa kwa hiyo unatakiwa kukubaliana na maneno ya watu, sio wote watakufanyaje, watakusifia. Follow matajiri. Sasa ndo wamezameni history mpaka mimi na nyie hapa tuko hapa tunaongea watesi. Kwa hiyo tuwafollow kwa moyo mmoja. Malipo ya Resti yametoka kwa Nifa. Si alikuwa anamsema yes. Sasa basi. Tumepiga hesabu ya gani milioni 33. Tukisema ukumbi Mlimani City umechukua siku ya Alhamisi haizidi milioni 12. Haya, tumesema umeita wasanii mapambo sijui ameweka stage na nini haizidi milioni 20. Mpaka sasa hivi tuko ngapi watesi? Sema 20 33 12. Hiyo ni 46. 46. Okay, 20 ni 66. Haya, 65. Okay, 65. Sasa kwenye milioni 65 na makadirio yetu alisema ishafika bei ya Anaconda ya milioni 70 na ushe. Je, hela zilizobaki kuna sehemu amesema umemkabidhi mama au mama amesema bwana umenisaidia sana hizi hela naomba uchukue wewe. It's okay. Lakini amejitafutia matatizo mwenyewe. Ile gari aliyomnunulia, mimi sina shida ya gari, alikuwa hana kitu. Kwa hiyo gari aliyopewa ni nzuri kabisa. Gari ya milioni 33 ulikuwa huna gari. Ni jambo nzuri. Sasa nasikia tena Upendo Mkone hela zake nyingi alikuwa anapata hakuwekeza kwenye gari, aliwekeza kwenye nyumba. Kwa hiyo anapopa kuishi na pia ana gari. Kwa hiyo hilo ni jambo njema. Amekamilisha kabisa mahitaji muhimu kwa binadamu. Na pia mkumbuke alikuwa ana duka lake Kariakoo. Kwa hiyo mumsupport watesi. Resti kashamaliza shughuli yake, tufungane na hili zoezi. Anatakiwa atoe maelezo. Alisema hata statement atatoa. Atupe maelezo ya kielelezo ya vitu vyote vilivyotumika, pesa ilivyotumika, ilivyonunua gari, kwa sababu gari ya milioni 33, yani ile gari itakiwa kuzidi milioni 33. Kama amenunua milioni 37, hapana, kuna namna labda amemwambia mwenye kampuni aongeze ili ile aichukue, lakini ile gari itakiwa kuzidi milioni 33. Hari ya ile modeli ile haitakiwa kuzidi milioni 33 hapa mjini, kwa sababu ni modeli ya zamani. Sina hela ya udalani. Usichekeshe watesi.
Anasema hela haikutosha akawa anawafuata watu chini chini. Alisema na milioni 70 na ushe. Haya, haikutosha vipi? Haya, tumpongeze. Amefanya jambo limekamilika, limeisha, tumeliona. Sisi hatutaki kujaji kwa sababu ndo tulikuwa tunataka. Tutafanyaje? Mama yetu ameshapata gari na tulikuwa tunaona amenyanyasika pale kwa kusema kwamba ana baskeli hujamzidi mama. Yaani yale maneno kiukweli hata mimi alinichoma. Najua Atesi nilichoma sana. Yule mtoto aliongea kauli ambazo uliona kabisa zinachoma. Naomba mwamala wako WhatsApp, najua utakuwa ushanitumia. Let's go. Haya, dada wa taifa. Mimi napenda kumpa saluti kwa sababu yeye ndo pekee ambaye alikuwa inspiration kwangu, kwa mimi kujiamini na kusema bwana, hii kazi ya umbea naweza nikaifanya vizuri, nikaonekana mbea classic na nisionekane mbaya. Umeelewa? Yeye ndo ameniinspire mimi kuandika stories za wasanii, ameniinspire mimi kuwa hapa nilipo. Dada wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi. Guess what? Dada wa taifa ameenda kufanya surgery. Ameposti mwenyewe, amesema kwamba ana maumivu makali, anaumwa, hayuko sawa. Tukasema jamani, nini tena dada wa taifa kimemkuta? Kanaumwa nini? Roho ikawa inaenda mbio. Ninaenda kuangalia, nikaenda kusoma. Kweli ni kwamba dada wa taifa amepata changamoto, ameenda kutoa silicone zilizoko kwenye maziwa. Mnakumbuka alikuwa ameboost, unaona nyonyo lake zuri kama hajawahi kunyonyesha. Mambo ya surgery hayo Atesi. Nikasema Mange Kimambi kumbe alikuwa ameweka ni silicone ndani. Sasa ameenda hospitalini, kawaambia nahitaji kutoa hizi silicone nirudishe maziwa yangu kama zamani. Sijui kimempata nini jamani, hizi surgery zitakuja kutuua kabla ya siku zetu nyie. Nilishawaambia Atesi, kabla hujafanya surgery hakikisha umejifikiria mara mbili, kwa sababu huyo dada wa taifa Mange Kimambi kafanya surgery, aliweka silicone kwenye maziwa ili maziwa yasilale, maziwa yawe hivi lele. Mnajua maziwa yake alivyokuwa, dada alikuwa anajiachia na slay vizuri. Leo hii ameenda kuzitoa zile silicone na amerudisha maziwa yake kama kawaida, haweki kitu chochote. Kwa hiyo yuko kwenye maumivu makali, lakini mimi nampongeza kwa kurudisha maziwa yake. Jamani, hivi vitu vitakuja kutuua vikabaki huko ndani jamani. Watesi, vitakuja kutuua. Unavotaka kufanya surgery hakikisha kwamba unajifikiria mara mbili. Kuna mastaa kubwa tu wameenda kuweka surgery za kwenye makalio, wameka silicone kwenye makalio. Yaani kwenye makalio na maanisha sio anaivaa kwa nje.